familia ya Mheshimiwa John Ken na marafiki zako wenu wote, jamii wa Masai, and all Kenyans who knew who John Ken was. Hamjambo. Mimi ndio Khalwale. I'm not therefore surprised that Senator Mositet is worried that I'm going to speak politics. I will not. I have come here today to confirm that Mzee was well known beyond the borders of the Maasai nation. In fact, Mzee John Kin, wakati alikuwa anaingia Muliro Gardens, kule Kakamega, na Martin Shukuku, watu wote walikuwa wanatoka kuja kuwasikiza. Hata mama alikuwa anasonga ugali, alikuwa anawacha mwiko kwa kifuria, anakuja kumsikiza Mheshimiwa John Ken. I therefore want to tell members of the family, you have lost a father, and as you have heard, Honorable from Kisi, Jimmy Angweni, akisema kwamba alimpatia shamba, sio Angweni peke yake. Mimi hakunipatia shamba. Mimi hakunipatia pesa. Lakini wakati nilikuwa nafanya kazi kama naibu waziri wa East African Community, nikipita hapa, nikirudi, I had an opportunity many times and he gave me something very important. Alinipatia siri ya siasa ya msimamo. Ndio nimekuja hapa kusema pole kwa niaba ya Mheshimiwa Moses Wetangula, the party leader of Fort Kenya. I am his deputy. Na ningependa kuambia waheshimiwa wawili hapa jambo kwa sababu ya kifo ya mzee. Sisi kama wana seneta, serikali imeleta mswada katika bunge ya kupendua sheria ya elections. Na sisi tunapinga. Tunapinga kwa sababu inside that amendment is an attempt to allow some people to rule over other people ad infinitum. Ndio ningependa kwa heshima kubwa, wakati hii mswada inaletwa na kamati kwa bunge tarehe 5, wametangaza Mheshimiwa Mositet, najua wewe ni senator wa Jubilee, lakini siku hiyo piga kura ya maskini, wajana kuuka mkono kitu ambayo ni chafu. Na ndugu wangu wa mwisho mwenye ningependa kuomba ni Mheshimiwa Ngaiseri, cabinet secretary. Mheshimiwa Ngaiseri, vile unajua rais amesema kwamba he wants peace during the elections of 2017. Na sisi wana upinzani tukiongozwa na Raila, Kalonzo na Wetangula pia tunataka a peaceful election. Mheshimiwa Ngaiseri, a peaceful election, the answer is only one. Kwamba serikali hakikishe the elections are free and fair. Unajua Mheshimiwa Ngaiseri, you can be a good man as you are. Lakini wewe unafanyia kazi mtu ambaye ni mtu mgumu sana. Vitu zingine ukiambia wewe ni general bwana, wewe ukikataa. Kwani wewe tangu lini ukasikia kwamba ati wajumbe wanashurudiwa kupiga kura kwa kuleta riot police na umbwe nje ya bunge? Thank you very much.